अरे बुंगे मैं शुक्र हूँ सर ना मैं साउथी वाला बुंगे है वाला बुंगे है मैं शुक्र हूँ सर ना माफ नहीं नहीं ना ये वाला ऊपर मुकोनी वाटु मैं आजा कुछ अंगामुका ही इनिशु यमांडे na najua vizuri ke ilo mena walisema tutauna hapa kesho pia hatutalala kwa manyumba kenye naweza ongea kwanza mama Martha Karua kenye naweza kuomba usikufe moyo usikufe moyo nimesikia gavana wako huyu nani sijui Kaguru sijui Waiguru sijui Wanyova akisema huko Kaekerenyaga usijaribu kupeleka maandamano hata kama sio huko sijuko usiogope venye umesimama na baba kwa muda mrefu usiogope hii kitu iko karibu usiogope tuko nyuma yako kawa mama na wasichana wote tuko nyuma yako usiogope kenye kitu ingine watu wetu wa kutoka South Nyanza wale walinunuliwa kwa UVA leo seneta wa Kisumu ameona hivi hadi kwa kwa village yao amefukuzwa kaombwa Ujienda uko kuna gani saa hivi yenye watu wa nyumbani kwako wamekufukuza? Mumekula pesa imeisha sasa tayari watu wa kwenu wanawafukuza. Nyinyi bado mtaweza baba. Hamtaweza baba. Hata kama mlikula ngapi. Kidero wana sumbi hicho ni chadi. Kidero wana sumbi hicho ni chadi. Mimeenda mwaskani ono. Kenye naweza sema tunaenda maandamano. Hiyo ndio the big issue. Na tunataka hiyo Monday kama Ganyofa ni mwanaume kamili tuone kama hiyo ndio last day wa maandamano. Ni Kenya najua baba Raila Amolo Odinga akisema stop tuta stop. Na akisema tuende tutaenda. Na baba akisema hata kesho ni Christmas tafadhali tafuta unga ngano. Tafuta unga ngano. Baba akisema kesho ni Christmas. Anza kupika chapata kama una pano, omba jirani. Pika chapo. Hakuna kitu bora anaweza sema na tukose kufanya. Tafadhali. Wale waendangi maandamano. Ninajua vizuri. Hizi vitu tunapitia. Hizi vitu tunapitia. Hata nyinyi mnapitia tu. Sioni tofauti. Na mimi nataka baba Raila Amolo Odinga on Monday uko Isla. Uko tu huku side yetu. Na tutaanza na Dona Mapafe Said. Maandamano itaanzia hapo. Tukiteremka huko umoja. Tukipitia huko Buruburu. Tuone wakina nani watokaki nje. Pia wananunua tu penye tunanunua. Penye inafanyika kwa Nyango ndio sahihi inafanyika kwa Njoroge. Penye China ananunua ndio huyo mgomi pia ananunua hivyo. So hakuna wale wanapitia mazuri. Kila mtu anapitia tu hii mateso. Lakini Mr. Ganyofa hatutasimamisha maandamano. Mr. Ganyofa ya Bigachieka hatutasimamisha maandamano. Baba siposema tusimamisha, hatutasimamisha. Tukitoka tukianza maandamano, baba ndiye ameongea, ndio maana tulianza, sio wewe. Muache kutuletea mbegu zingine zinakaa kama za mbuzi zinakaa hivi. Muache hizo, hatutakubali. Ichungwa imani Nyova, wewe nitafute kwa ile kona, nitafute tu kwa ile kona. Nilikutumia message na sijaona ukitimiza, nipate kwa ile kona nilikwambia.